kutoa kweli. Bawasiri kwa sasa imekuwa ni tatizo ambalo ni tishio kubwa kwa wengi. Bawasiri haichagui umri, lika, jinsia, wala urefu wala ufupi. Umekuwa ukitafuta tiba ya bawasiri au umekuwa ukitafuta suluhisho la bawasiri ambayo imekuwa ikikutesa kwa kipindi cha miaka mingi au muda mrefu? Ukweli ni kwamba bawasiri ni kijinyama kinachojitokeza kwenye njia ya haja kubwa, lakini kinyama hiko kinasababishwa na mmeng'enyo mbaya tumboni. Hii ni kutokana na aina mbaya ya chakula tunavyokula, hali inayosababishia watu wengi kuweza kupata maumivu au kukosa haja, kwa maana choo kigumu. Lakini wengine umekuwa wakiweza kujisaidia choo ambacho kinafanana na mavi ya mbuzi. Mbaya zaidi, wengine wameanza kuona kinyesi chenye kuambatana na damu, lakini wengine wameshaanza kuona kijinyama kilichokuwa kimejitokeza ndani ya pool, kwa maana ya njia ya haja kubwa. Lakini wengi wanaoteseka bado kinyama kiko ndani, hakijaanza kutokeza nje. Sasa leo nataka nikuletee suluhisho ambalo litakwenda kutatua changamoto yako hiyo. Kumbuka, tiba hii ninayokushauri mimi itakusaidia kuweza kuweka mmeng'enyo wa chakula tumboni sawa, itakusaidia kuweza kupata choo laini, itaondoa fimbe zote na kuta zote zilizoathirika. Hii ni kutokana na kusukuma kinyesi baada ya choo kuwa kigumu. Lakini pia itaondoa mwasho ambao unaopata kwenye njia ya haja kubwa. Wale wanene wataweza kupona kwa haraka, wale wembamba wataweza kupona kwa haraka. Watu wote watakaotumia bidhaa hii watapona kwa haraka zaidi. Unangoja nini sasa? Wasiliana nami.